إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله هو عالم الغيب والشهادة
الجنة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. عما يشركون. والله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Mashaallah, tabarakallah. Tumshukuru sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
kwa kutukubalia kumaliza salama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmekuwa kwenye mwezi huo kwa siku zote hizi na leo tunahitimisha. Kama ambavyo wamesema wenzangu, nijitambulishe. Jina langu naitwa Sheikh Abdallah Akio, na kwa leo basi namwakilisha mwenyekiti wetu wa mkoa ambaye yeye ni Sheikh Alidi. Basi kwa sababu hiyo, ndugu zangu, naomba na mimi, wasemaji waliotangulia wamenishanifilisi baadhi ya mambo mengi, kwa nitazungumza machache sana. La kwanza nizungumze niliyotumwa na mgeni rasmi. Amewasalimia sana, angependa sana kushiriki pamoja na ninyi, lakini kwa sababu hizo ameshindwa kufika. Amesema yeye kama mbunge wa jimbo la Mbeya mjini anawashukuru kwa namna ambavyo tangu amechaguliwa na tangu akiwa mwenyekiti wa mkoa amepata msaada na mchango mkubwa sana kwa dini yetu ya Waislamu. Sheikh, anawashukuruni sana kwa namna ambavyo mmekuwa nao mwanzo mpaka mwisho. Anasema hakuna jambo ambalo aliwahi kuwashirikisha hamkuwa pamoja naye, na yeye anawiwa deni mpaka sasa. Ananiambia sina cha kuwalipa, natafuta lolote nitakalofanya walau ionekane hata kwa sehemu ndogo nimeshiriki pamoja na ninyi. Lakini la pili, akasema ana nia na dhamira njema ya kuleta maendeleo katika eneo lake na katika mkoa mzima wetu wa Mbeya. Anaomba ushirikiano wenu. Ana maono mengi na anataka Mbeya ibadilike. Sasa anaomba, kwa yeye peke yake hawezi, lakini ninyi mkimsaidia, tukaangalia Mbeya yetu imepungukiwa na mambo gani ili liweze kuwa jiji la kisasa, jiji la pekee, jiji lenye mvuto, jiji lililopiga hatua za maendeleo, ikiwezekana hata zaidi ya majiji mengine. Basi hayo ni maono yake. Anaomba mumsaidie kuwaza, kufikiri na kuchukua hatua kwa ajili ya kufanya yale ambayo tukiyafanya kwa hakika jiji letu la Mbeya litabadilika na litapiga hatua kubwa. Yako mambo mengi na miradi mingi ambayo anayo, na kwa sababu ana nafasi yake ya kufanya ziara na kukutana na ninyi atakuja kuyasema, lakini anaomba msaada wenu. Hayo ya kwake, lakini akaniomba katika kuzungumza hayo niyaungamanishe na jitihada na kazi anazofanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu ambaye kwa matakwa yake na upendo wake ndiyo ametuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ambaye pia ametuwezesha kuweza kukutana leo hii, kwa sababu tungeweza kupanga kufanya jambo hili, lakini kama Mwenyezi Mungu asingetaka kutupa kibali tusingeweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo shukrani nyingi sana anastahili Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kwa yoyote na kutuwezesha pia kuweza kufanya baraza hili la Idi. Pili, nitoa shukrani nyingi sana kwa wote tuliowaalika kwa kuweza kufika na kuungana nasi leo katika tukio hili, na pia hata kwa wale ambao hawakuweza kufika kutokana na sababu mbalimbali ambazo huenda zimewafanya wasiweze kufika. Pia kuomba msamaha wale ambao hatukualika, ima kwa kusahau au kutokana na uwezo kuwa mdogo wa kuweza kualika idadi kubwa ya watu. Vile vile nitoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mbeya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, kwa kushirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha baraza hili la Idi ambalo huwa tunalifanya kila mwaka katika eneo la wazi. Tunamshukuru sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe baraka nyingi sana, afya njema, na amwezeshe kuletea maendeleo makubwa jimbo letu la Mbeya na kuwawezesha vijana wetu kimaendeleo na kiuzalendo. Vile vile kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunatoa pole nyingi sana kwake, kwa sababu taarifa zilizokuwepo yupo katika msiba, alifiwa na mkwe wake. Nadhani kama isingekuwa jambo hili lilopangwa na Mungu tungeweza kuwa naye.
Tunamwomba katibu wa chama tufikishie pole hizo nyingi. Ndugu zangu, leo hii ikiwa ni ukamilifu wa aya ya 185 ya sura ya pili ya Qur'an tukufu, Suratul Baqara, pale Mola wetu aliposema walitukumilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mkamilishe idadi ya masiku, kwa maana ya idadi ya masiku ya kufunga ambayo ni ima 29 au 30, na kwa kufanya hivyo mumtukuze sana Mungu kwa yale aliyowaongoeni, na kwa kufanya hivyo ndipo mtakapokuwa mmemshukuru Mungu. Mungu ameyasema hayo katika aya hiyo ya 185, kama ambavyo kwenye aya hiyo hiyo ya 185 ya sura ya pili Suratul Baqara amesema kwamba shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ana hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao imeshushwa ndani yake Qur'an tukufu ni uongofu kwa watu. Naomba tupigie mstari hapo, ni uongofu kwa watu, sio uongofu kwa Waislamu peke yao, lakini ni uongofu kwa watu, na ni ubainifu wa uongofu na batili. Ni uongofu kwa watu kivipi? Ni kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiangalia sana yote makubwa na mazuri ambayo yanafundishwa na kukumbushwa ndani ya mwezi huo, basi ni mema ambayo yana msaada mkubwa kwa watu wote na sio kwa Waislamu peke yao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unawafanya Waislamu kuwafundisha sana kufanya ibada, wanafanya ibada nyingi sana na kutubia kwa Mungu, lakini kuna mafundisho ya mambo mema kama kusaidia maskini, mafakiri, mayatima na watu mbalimbali wasiokuwa na uwezo na watu wa makundi maalum kama alivyo waziri wetu makundi anayosimamia. Kwa hiyo mwezi huu unafundisha hayo mazuri, na mwezi huu wa Ramadhani pia unafundisha maadili mema, ambapo maadili mema ni kitu ambacho kinahitajika sana katika jamii. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Anatutendea mema mengi sana katika jamii yetu ya mkoa wa Mbeya. Tumeweza kufanya ibada ya mwezi mtukufu na sasa leo tunashereheka. Mengi yamesemwa na waliotangulia kusema. Mimi ninachoweza kusisitiza katika yote yaliyosemwa, kubwa ni malezi. Na sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum tunasema mmomonyoko wa maadili, makosa mbalimbali yanayofanywa na vijana wetu wa kike na wa kiume, chanzo kikubwa ni malezi. Kwa hiyo niwakumbushe tu, kila mzazi, kila mlezi, mtoto, wote tuungane kwa pamoja, tumsaidie Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha tunasimama katika malezi. Wazazi na walezi tuhakikishe tunaongea na watoto wetu kinaga ubaga. Tusiache, tusiseme kwamba nikimwambia hivi huenda hatajisikia vizuri, inakuwa nimepitiliza. Kwa karne tunayoishi, watoto wetu lazima tuwaambie yote ili waweze kukua vema na wao kesho waweze kuwa wazazi wazuri kama sisi. Nikupongeze sana RPC kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuhakikisha jamii ya mkoa wa Mbeya inabaki salama. Nimesikitika kuona vijana wale juzi pale Uyole, lakini kama alivyoongea RPC, alivyoongea Saikimea, wote wanatoka kwenye familia zetu, na huenda wengine tunaswali nao misikitini, wengine tunasali nao makanisani. Basi tuendelee kusisitizana kuhakikisha kwamba vijana wetu wanabaki kuwa vijana wazuri, vijana wema, watende mambo mazuri. Niungane na nyinyi katika furaha hii ya kufungua katika siku hii ya Eid al-Fitr. Hongereni sana kwa kufikia siku hii. Nasimama hapa kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya kuwatakieni heri ya siku hii ya Eid al-Fitr baada ya mfungo wa mwezi mzima. Kwa kweli tunashukuru kwa kipindi chote, hali ilikuwa ni nzuri, watu walifunga, lakini hapa katikati kama alivyosema kaimu katibu tawala, tulijitokeza baadhi ya vijana wetu ambao walitaka kuchafua hali ya hewa, lakini kutokana na umahiri wa sisi jeshi la polisi tuliwatia nguvuni, lakini baadhi kwa kweli wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, tuwaombe. Na wametangulizwa na wananchi ambao wamechukia hii hali. Sasa
wakati sisi tunataka kuokoa kutoka mikononi mwa wananchi wanataka kutuzuia, na sisi tunataka kuokoa maisha yao, kama ilivyo ada yetu katika mustakabali mzima wa jeshi la polisi, kulinda usalama wa raia na mali zao. Lakini maisha yao sasa yalikuwa hatarini kwa sababu wananchi walikwisha wachoka, na hii ni kwa sababu baadhi ya wazazi nichukue fursa hii kuwataja baadhi ya wazazi ambao wanawaendekeza watoto kwenye tabia hizi za uvunjifu wa amani na tabia za wizi, pamoja na kujipatia mali kusiko hitajika. Yaani wanajipatia kipato, wanataka kipato cha haraka, lakini wanakwenda kudhuru watu na kwenda kuharibu baadhi ya nyumba za watu kwa kubomoa na kuingia kwa ajili ya kujipatia mali. Sasa nitumie fursa hii kuwaomba ndugu zangu Waislamu, leo hii tunapofungua, basi tuwaase vijana wetu. Maana hao vijana wako katika dini zetu ambazo tunazo. Wako katika dini ya Kikristo, wako katika dini ya Kiislamu. Hatuwapati dini nyingine, labda kama ni wachache wale wapagani, wachache sana. Kwa hiyo mimi niombe tu mashehe, mamufti mlioko humu, viongozi wote wa dini, kwa kweli tunaporudi kwenye maeneo yetu ya ibada, tuwaase sana vijana ili jamii yetu iweze kuwa salama, iishi kwa amani, wasisumbue wananchi wengine na waumini wengine ambao wanataka kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini pia kuishi kwa amani katika maeneo yetu ya mkoa wetu wa Mbeya. Salamu alaykum. Ngoja niwasalimie kwa lugha ya Kiislamu. Salamu alaykum. If I was in Nigeria today, my Muslim neighbors, they bring food to me. Anasema angelikuwa Nigeria leo, rafiki yake ambaye ni jirani yake Waislamu wangelimletea chakula. And when I meet them in the way, I always greet them, Salamu alaykum, and they respond to me very well. Na ninapokutana nao njiani tunasalimia salamu alaykum, na huwa tunajibizana vizuri. When I came in this morning, nilipokuja hapa asubuhi ya leo, I've met great leaders among us. Nimekutana na viongozi wakuu katikati yetu. I've met the regional, do you call him chief imam, or what do you use here? Sheikh, okay. Nimekutana na shehe wa mkoa. I'm a great leader there. I appreciate you, sir. Anakuheshimu sana na anakushukuru sana. I've met his vice. Amekutana na makamu wangu. I've met the secretary for the ruling party. Amekutana na katibu wa chama tawala. God believes in leadership. Mungu anaamini katika uongozi. If there's no leader, there can be no peace. Kama hakuna viongozi hakuna amani. Some people want to withdraw, they don't want to be involved. Na baadhi ya watu hawataki kushiriki. They said they don't have time. Wanasema hatuna muda. I don't want anybody to insult me. Sitaki mtu anitukane. But we need leaders. Lakini tunawahitaji viongozi. And we appreciate them. Na tunawashukuru sana. Every time I call Bishop, I said, how is Tanzania? Kila wakati napompigia askofu simu nasema Tanzania inaendeleaje? Because in my judgment, this is the most peaceful country in East Africa. Na hii ndo nchi ya amani katika Afrika Mashariki yote. When you come in Tanzania, you can feel the peace in the air. Ukiingia Tanzania